Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana, Bwana Yesu asifiwe mpenzi msikilizaji wa 98.5. Siku ya leo ninapenda kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya kukutana na wewe katika kipindi ukipendacho, kipindi cha uchambuzi wa kitabu cha Biblia. Tumeichambua Biblia kwa kweli kwa muda mrefu sasa. Ni vizuri kupata yale maswali ambacho kipindi tumeanza nacho jana, cha kupokea maswali na kupata majibu yake moja kwa moja kutoka hapa studio za 98.5. Kwa hiyo kama bado una maswali fulani, katika kuna wale wafuatiliaji wa hiki kipindi wamekuwa wakifuatilia na tumekuwa tukichambua, kwa sasa hivi tumemaliza kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambayo ilikuwa ni Torati ya Musa. Kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo kama kuna sehemu yoyote ukuelewa popote, unaweza ukatuma swali lako hapa na litapata majibu moja kwa moja. Namba zetu za kutuma ujumbe wako mfupi kama utakuwa na swali ni 0627 909686, 0627 909686, namba za Rumuli Radio. Utatuma hapa na swali lako litajibiwa moja kwa moja. Na kwa siku ya leo kuna maswali baadhi yaliyobaki siku ya jana ambayo nitayaendeleza moja kwa moja siku ya leo, huku nikiwa nasubiria maswali mengine. Mungu akubariki, karibu tuwe pamoja. Moja kwa moja siku ya leo naanza na swali hili la kwanza, au yalikuwa yamebaki jana, kwa sababu kwa kweli maswali ni mengi kuliko muda tulionao, na tuna karibu takriban lisali moja tu ambalo linakuwa halitoshi. Lakini huyu ameuliza swali, anasema: ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, naomba kuuliza swali langu, kwa nini wana wa Israel walipita kwenye bahari ya Sham? Hivi hapakuwa na njia nyingine ya kupitia? Kamugisha kutoka Karagwe. Kwa hiyo Kamugisha kutoka kule Karagwe, tunasema kwamba ukisoma kwa mfano neno la Mungu kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 13 mstari wa 17 na wa 18, Biblia imetoa jibu la hilo swali ulouliza. Biblia inasema ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Sham. Wana wa Israeli wakakoya kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Kwa hiyo hapa Biblia inatuonyesha wazi kabisa kwamba njia nyingine ilikuwepo tofauti na bahari, lakini Mungu hakuona vema kuwazungusha wana wa Israeli kwenye uelekeo huo, lakini yeye akawazungusha kupitia bahari ya Sham, ili baadaye wasije wakakutana na makwazo kidogo, wasije wakaona kuna vita wakasema turudi. Ijapokuwa kweli baadaye walisema turudi, lakini hawakuweza kurudi, kwamba kumbuka kuna bahari ya Sham, ni nani angewapasulia tena mara ya pili? Kwa hiyo Mungu akawaokoa moja kwa moja ili wasiweze kurudi nyuma. Kwa hiyo njia ilikuwepo, lakini Mungu akachagua njia hiyo. Kwa hiyo hata katika maisha tunakopita kwenye majaribu
majaribu na misukosuko mbalimbali, usije ukasema kwamba kwa nini napita hapa. Mshukuru Mungu kwamba amekupitisha hapo, na Mungu anajua kwamba unaweza kustahimili hizo changamoto unazozipitia, ndio maana akakuruhusu. Kwa hiyo wala hata usiwe na shida, endelea kumwamini Mungu kwamba Mungu atafanya mambo makubwa kabisa kwenye maisha yako. Basi Mungu wangu akubariki sana, akamgisha kutoka kule Karagwe. Amen. Mkononi mwangu nakamata swali jingine la huyu, anasema Bwana Yesu asifiwe sana. Je, bustani ya Eden ilipatikana nchi gani? Je, mpaka sasa hivi ipo au asante sana kwa swali zuri. Ni kwamba sasa kwa wakati ule Biblia haikueleza moja kwa moja. Alafu jambo la pili, kumbuka kwamba majina ya nchi, ya baadhi ya nchi yamebadilika tangu nyakati zile za zamani. Kwa mfano kuna majina ya nchi nyingine ambazo zimetajwa na sasa hivi haieleweki vizuri kwamba hiyo nchi iko upande gani. Kwa hiyo kwa mfano kuna nchi imetajwa ya Nodi kule, kwamba kwenye ile Mwanzo sura ya 4 mstari wa 16 pale Kaini alipomwasi Bwana akakimbilia, Biblia inasema nchi ya Nodi. Hiyo hakuna mtu yote ambaye anajua kwamba ni nchi gani wala iko upande gani. Kwa hiyo basi Biblia imeandika hivyo. Kumbuka majina yaliendelea kubadilika. Hapa tunaongelea mambo ya miaka 4500 iliyopita. Kwa sasa tunapokuja kwenye bustani ya Eden, watafiti wa mambo na wachunguzi mbalimbali wa nyakati hizi tulizonazo wanasema kwamba, na kwa sababu hiyo sasa inasadikika kwamba bustani ya Eden inapatikana katika, ilikuwa katika ile nchi ya ambayo sasa hivi inaitwa nchi ya Iran. Kwa hiyo huko nchi za Uarabuni huko Iran ndipo inasemekana na inasadikika hivyo. Lakini sasa hautakuta mstari moja kwa moja kwenye Biblia umeandikwa kwamba upo nchi fulani, labda nchi ya Iran hivi na hivi. Lakini maeneo hayo ukiangalia na historia na nini, inasemekana hivyo. Kwa hiyo hadi sasa hivi haipo bustani yenyewe kama yenyewe, ila tu ndio hivyo masalia, hiyo nchi ipo na eneo hilo wanaweza wakaonyesha kabisa kwamba inasadikika kwamba huenda ilikuwa hapa. Ila tuna uhakika, lakini kwa wakati huo ni kweli kabisa ilikuwepo. Lakini kujua kwamba sasa hivi labda ni mahali gani specific kwamba ni hapa tumefika, hapana, hiyo haina uhakika sana. Lakini bustani kweli ilikuwepo na kila kilichoandikwa kwenye Biblia kilitokea. Mungu akubariki sana. Swali jingine ambalo lilikuwa limebaki, kuna maswali ambayo watu wameuliza mara kwa mara, maswali mengi sasa, na kwa sababu yanajirudia rudia, mengine nitakuwa siyasomi, lakini kuna haya ambayo yameulizwa sana na imeonekana watu wengi wanautata juu ya jambo hili, na ninaelewa kwamba kwa nini wanauliza maswali haya, ninaelewa kwa undani. Lakini alafu kiu ya wengine wanauliza maswali haya, kwa mfano huyu ameuliza, anasema yeye anaitwa Regina Laurenti. Regina Laurenti ameuliza, anasema sijaelewa jamani kuhusiana na mambo ya mapambo. Mbona shetani au nguvu za giza zinawatesa sana wanadamu kupitia nywele za bandia, mikufu, hereni, bangili pamoja na kadhalika? Sasa ninaelewa misimamo ya madhehebu tofauti tofauti ya Kikristo juu ya jambo hili, na ambacho ninahisi kwamba baadhi ya wasikilizaji wanataka ni kwamba kutoka kwenye labda redio hii tutangaze moja kwa moja kwamba hiki kitu fulani hairuhusiwi, au tuseme moja kwa moja jambo hili ni dhambi ambalo wengi wamekuwa wakitaka tufanye jambo hilo. Lakini hapana, lazima ubaki kwenye neno la Mungu. Hauwezi ukasema kwamba kwa sababu kitu fulani, kwa mfano unaweza ukasema ndoa nyingi zina matatizo. Sasa uwezi ukajumuisha kwamba ndoa zote ni mbaya kwa sababu ulimuona jirani yako ndoa yake iliharibika, sijui dada yako
yako ndoa yake iliharibika, mjomba wako ndoa yake iliharibika. Kwa sasa tuseme ndoa ni kitu kibaya? Hapana, kinabaki kuwa kitu kizuri, ila kuna watu mambo sasa yanakuwa hayajaenda vizuri, uweze ukajua ilikuwaje hadi mambo yakawa hivyo, hadi wameingia kwenye mambo ya ndoa na nini. Huo ni mfano mmoja. Kwa hiyo vivyo hivyo kwenye mambo haya, jambo lenyewe kama lenyewe halina ubaya wowote, isipokuwa likitumika vibaya. Kwa hiyo sasa hiyo ndio inapelekea baadhi ya watu kusema hivi vitu ni hapana, na anachukua andiko moja kwenye Biblia, kwenye Agano la Kale hapo ambalo ameliona lazungumza kitu hicho, basi anaweka msimamo kwenye jambo hilo. Na kumbuka kitu hiki, labda nikizungumze vizuri, kuzuia mambo ambayo sio dhambi, sio dhambi. Narudia, kuzuia mambo ambayo sio dhambi, sio dhambi. Na maanisha nini? Maana yake kitu ambacho sio dhambi kikizuiwa, wala yani sio shida, usione kwamba ni tatizo. Kwa mfano, upo kwenye kanisa na wewe kabisa ni muumini wa hilo kanisa au wa hilo dhehebu, wakasema kwa sababu Musa alivua viatu vyake, na wewe ukiingia hapa kanisani kwetu vua viatu, it's okay. Lakini sasa usijaribu kuweka jambo hilo likawa msimamo wa makanisa yote, kwamba unaona Musa kabisa mtumishi wa Mungu aliambiwa avue viatu, kwa hiyo viatu labda Mungu apendi, kwa hiyo inabidi tuvue. Kama wakisema viatu vivuliwe, yani sio shida kabisa, nyie mvue viatu, mviache hapo nje, mwingie mumwabudu Mungu, mkimaliza mtavaa viatu vyenu, mtaondoka, sio shida. Kwa hiyo kuzuia jambo ambalo sio dhambi ni kwamba sio dhambi, yani haina shida wala sio dhambi. Lakini jambo hilo lisiwe msimamo wa kila sehemu. Kwa hiyo kwa sababu hata wengi wameuliza mambo ya Agano la Kale na Agano Jipya, ni kwamba kuna watu wanachukulia mambo ya Agano la Kale vile vile kama yalivyokuwa, kwamba hawa watu walitumia dhahabu kufanya kitu fulani, kwa hiyo tafsiri ya dhahabu hiyo hiyo isifanye kitu fulani. Kwa hiyo Musa alivua viatu hivyo hivyo, bila kuangalia ile andiko kwenye maisha yetu sasa hivi linatufundisha nini. Kwa hiyo kuna changamoto za namna hiyo zinajitokeza. Kwa hiyo sasa ushauri wangu, kama upo kwenye dhehebu fulani ambapo wanazuia vitu fulani, na wewe ni muumini wa hilo dhehebu, hakikisha unafuata maelekezo ya viongozi wako. Narudia, fata maelekezo, utaratibu wa dhehebu ambao umeweka, maadam sio dhambi. Wakisema hata labda kula ng'ombe hairuhusiwi kwenye hilo dhehebu na wewe uko pale, usiende na maandiko yako unasema kwamba amna, mimi nitakula ng'ombe sijui nini. Hapana, kama umejiweka kabisa kwenye chini ya uangalizi wa hao viongozi, hakikisha kwamba unafuata, kwa sababu wanakesha kwa ajili ya roho yako. Kumbuka jambo hilo. Kwa hiyo usiwe pale alafu ukaleta misimamo mingine. Kwa hiyo kuzuia jambo ambalo sio dhambi, sio dhambi. Asante sana Regina Laurenti, Mungu akubariki sana. Asante sana. Huyu anasema kwamba kwa jina anaitwa Bwana Yesu asifiwe, anaitwa Mama Ray. Kuna aina ya matoleo uliyoyafundisha hivi, ukiwa na zaka alafu ukanunua kitu ukakipeleka kanisani badala ya pesa, je, ni halali? Au ukanunua kitu ukaguswa kumpa mhitaji, ila ni zaka, ukasikia moyoni umpe mtu fulani na ni mhitaji,
labda ni karo ya shule, je ni halali? Asante sana Mama Ray kwa swali lako zuri sana ambalo umeuliza. Jambo la kwanza, kama nilivyosema kwamba ni muhimu kutoa zaka, na swali lako alipingani na jambo hilo, lakini jambo la kwanza umeanza kuuliza, je ikibadilishwa? Ikibadilishwa ikawa kitu, yani ikatoka kwenye mfumo wa fedha ikawa ni kitu fulani, hakikisha inapoenda kanisani inafahamika kwamba hii ni zaka, yani imetolewa kama zaka. Sije ukanunua tu kitu kingine kikaenda tu kikaonekana kwamba ni sadaka ya kawaida. Kwa hiyo kiwe ni zaka na ijulikane kwamba labda hiki kitu kilichotolewa hiki ni zaka. Kwa hiyo kikijulikana, wale viongozi wa kanisa wanajua utaratibu wa kushughulikia zaka kama inavyotakiwa. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo kibadilisha ikawa kitu kijulikane kwamba ni kwamba hicho kitu kimetokana na zaka, ni zaka. Kwa hilo jambo la kukumbuka. Alafu amesema, je ukiguswa moyoni umpatie labda muhitaji au nini, itakuwaje? Jambo la kuzingatia, jambo la kwanza yani zaka ni kwamba inabaki vile vile. Unajua maswali mengi yanakuja hapa, kama utaguswa moyoni utoe sehemu nyingine, kwa sababu hiyo si ni sehemu ya 10 tu. Kumbuka kwamba umebakiwa na sehemu 90. Kwa hiyo sehemu ya 90 ile uliobakiwa nayo ambayo ni sawa na 90%, hiyo ni ya kwako, unaitumia vile utakavyo. Kwa hiyo sio kwamba sasa ile dhaka hiyo hiyo ndio uibadilishe sasa iwe kitu kingine, uipeleke kwenye matumizi mengine. No, kuna utaratibu kabisa wa kibiblia ambao ulikuwa umeshawekwa tena tangu zamani kwenye agano la kale. Ndio maana Biblia inazungumzia zaka pamoja na sadaka. Na hata kwenye agano jipya hivyo hivyo, neno zaka bado lipo na sadaka ipo. Ya kawaida iwe shukrani, iwe ni matoleo tu ya Mungu na nini, vyovyote vile. Lakini ni kwamba ukiguswa kutoa kwa ajili ya wahitaji, ni kwamba hiyo inakuwa ni ile sehemu ya 90 iliyobaki. Ile ya 90 wewe unajiamulia umtolee Mungu ngapi, ni wewe moyo wako unavyotaka. Ukitoa kwa Mungu kwenye ile 90 ukaamua kutoa 3, 4, 5, hiyo ni kulingana na moyo wa mtu unavyojisikia. Lakini ile 10 usiiweke tena matumizi mengine kwamba sijui nifanye hivi na hivi, hapana. Ile 10, sehemu ya 10 inabaki kama ilivyo. Hii nyingine utakavyoguswa wewe, hata ukiguswa yote sijui umpelekee nani, kulingana na roho atakavyokuongoza, na utajua kwamba roho ndo anasimamia kila kitu. Usije ukakwama sehemu fulani afu ukasema Mungu imekuaje. Wewe usikilize rohoni, wewe unafanya kwa utii kutokea ndani. Usije ukaanza kulaumu, walisema hivi na hivi, hapana. Kwa hiyo unamsikiliza Roho Mtakatifu, hata ukiona kuna jambo hujalielewa, utamsikiliza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu liniongoza nitoe kiasi fulani kwa ajili ya mhitaji huyu, kwa ajili ya huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo fungu la 10 linajitegemea hilo. Ukiguswa kufanya jambo lolote kwa ajili ya mahitaji au kumpatia mtu karo au kumpatia mtu nini, ni katika ile 90 na wala sio katika ile 10. Mungu akubariki sana Mama Ray. Asante. Kuna wale ambao wanauliza maswali ambayo ni nje ya mada yetu tuliyokuwa tukidiscuss. Kama nilivyosema, maswali yote yawe yanahusiana na vitabu vitano vya Musa au vitabu vya Torati. Kuna watu wanaanza kuuliza mambo ya mtume Paulo, kwa nini alikuwa mtume na kuwemo miongoni mwa wanafunzi wa Bwana Yesu. Hayo sitajibu kwa leo. Moja kwa moja hapa nashika swali la Justa Emmanuel, asema anaitwa au Mama Emma. Je, kwa nini kaburi la Musa alijulikane lilipo? Je, kwa nini Musa
Mungu akupenda Waisraeli walione kaburi lake? Asante sana kwa swali zuri. Kaburi la Musa kwa kweli ni kaburi ambalo lilikuwa linawindwa yani kwa asilimia kubwa, yani hata Musa baada ya kufa tu shetani alitambua hilo, shetani mwenyewe. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba shetani yupo kila mahali. Hapana, shetani hayupo kila mahali. Shetani yupo sehemu moja kwa wakati mmoja. Shetani sio kama Mungu. Mungu yeye ndio tunamuita omnipresence, yani kwamba yuko kila mahali wakati wote, lakini shetani yuko sehemu moja tu. Sehemu nyingine anatumia mapepo yake pamoja na hizo nguvu zake za giza, lakini yeye anakuwa sehemu moja kwa wakati mmoja. Lakini wakati hapa Musa baada ya kufa, shetani mwenyewe alienda yani kutafuta mwili wa mtu aliyekufa. Manake shetani alishaona kuna kitu hapa, yani hata kama amekufa bado huyu mtu anaweza akanifaa. Unaona, yani shetani aliona kuna kitu, ndipo Mungu akamtuma malaika wake, malaika Mikaeli, kwenda kumzuia kwamba shetani, hicho unachotaka kukifanya Mungu ameshaona mawazo yako, hautafanikiwa. Kwa hiyo shetani hakufanikiwa kwenye kile alichotaka kukifanya kupitia mwili wa Musa baada ya kufa. Shetani alitambua umuhimu wake hata baada ya kufa. Sasa huyo ni shetani. Turudi kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walimrespect, walimheshimu Musa, walimcha Musa. Biblia inasema hivyo, walimcha Musa. Yaani heshima yao kwa Musa ilikuwa ya kiwango cha juu. Musa akiongea wanajua ni Mungu ameongea. Yaani hiyo heshima iliendelea hadi Yesu Kristo mwenyewe amekuja, yani Mungu mwenyewe aliyemtuma Musa akaja awakumsikiliza. Unakumbuka kipindi kile Mafarisayo wakiwa wanazungumza na yule mtu aliyeponywa, kipofu yule aliyeponywa kwenye Yohana sura ile ya 9, wakamwambia hivi, yani wewe huyu, yani tunafahamu kwamba Mungu aliongea na Musa, lakini huyu hatujui ametoka wapi. Yule kipofu akamwambia, yani mtu amenifungua macho amjui alikotoka. Yani walikuwa hawamtambui Yesu, bado wanamtambua Musa. Nakumbuka hiyo ni miaka 1500 imepita tangu Musa atoweke, bado heshima ya Musa iko juu kiasi kwamba hata watu hawataki kumsikiliza Yesu, muumba wa mbingu na nchi, wanamsikiliza bado Musa. Musa alikuwa na nguvu kubwa. Turudi kwenye swali, kama kaburi lake lingekuepo, yani huenda hata ile safari ingeishia pale, watu wangezunguka lile kaburi, ndo likawa mahali pa kukutania, ndo ikawa sehemu ya kufanyia ibada. Wakasema, jamani, Musa mtumishi wa Mungu amefanya mambo makubwa sana, alikuwa anaongea na Mungu uso kwa uso, alikuwa ni mtu anafanya mambo makubwa. Kwa hiyo sasa ibada zetu, safari yote imeishia hapa, sisi tutakuwa tunamsikiliza huyu, yani wangeweka pale makao na kuendelea kusoma ile Torati ya Musa. Kwa Torati ya Musa ilikuwa na nguvu, kwa hiyo kaburi lake lingekuepo, yani wangeliabudu. Kwa ufupi ni kwamba ibada ingeemea kwenye kaburi, kwa sababu hata kwenye nyakati hizi tulizo nazo mwaka 2020 huku na kuendelea mbele, yani kuna watu bado wanaheshimu makaburi ya wazee wao. Sasa hao ni wazee, achana na wazee, hapa tunamwongelea Musa aliyekaa siku 40 usiku na mchana hali wala anywi, anazungumza na Mungu kwa mara ya kwanza, akakaa siku 40 nyingine hali wala anywi akizungumza na Mungu kwa mara ya pili, akakaa siku 40 nyingine hali wala hanywi. Unaona, yani jumla Musa alikaa siku 120 bila kula wala kunywa, sio mfululizo. Alienda awamu ya kwanza, kaenda awamu ya pili, akaenda awamu ya tatu, siku 120. Huyo ni Musa mtumishi wa Mungu. Hakuna mwingine kwenye Biblia aliyewahi kufanya namna hiyo. Yesu mwenyewe alifanyaga tu mara moja. Yesu alifunga bila kula wala kunywa mara moja tu. Musa alifanya mara tatu. Sasa tunaongelea kaburi la huyu mtu. Yaani lilikuwa ni hatari. Kwa hiyo watu walikuwa wameshampenda Musa, wanamsikiliza Musa, wanamwamini Musa. Kwa hiyo Mungu akaamua kwa kweli huyu, kama wanadamu wanamgombania, shetani anamgombania, Mungu akasema kwa kweli unamzika mimi. Kwa hiyo akazikwa na Mungu, Mungu akamchukua huko akamtunza huko anakopajua yeye, ambako Biblia haijatutajia. Kwa hiyo hiyo ni moja katika sababu kubwa kwa nini Mungu mwenyewe aliamua kumzika Musa na kaburi lake halijulikani lilipo. Asante sana Mama Justa. Sa
asante kwa swali zuri. Huyu mwingine anauliza, je, vitabu vya Torati Musa aliviandika mwaka gani? Anataka kujua mwaka ambao Musa aliviandika vitabu hivi. Ni kwamba Musa aliviandika kama nilivyosema, tunaweza tukasema kwamba ni miaka 1500 kabla ya Yesu Kristo kuja. Yani hiyo tunaita BC, before Christ, au kwa Kiswahili tunaita kabla ya Kristo, KC, kitu kama hicho, au KK. Yes, KK, kabla ya Kristo kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza BC maana yake miaka 1500. Lakini tukihesabu hiyo miaka kutokea sasa hivi, Musa aliandika vitabu hivi miaka 3500 iliyopita. Kwa hiyo Musa aliviandika hivyo kwa ufunuo, kwa sababu vitu vingi vilivyotokea Musa kuwepo. Kwa mfano hata wakati wa uumbaji, siku ya kwanza Musa hakuwepo, siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, hadi siku ya saba Mungu alipopumzika, Musa hakuwepo. Walikuwepo Adam tu kipindi hicho, siku ya saba ndo ilikuwa ndo siku yao ya kwanza. Kwa hiyo Musa hakuwepo, alifunuliwa haya mambo kwa Roho Mtakatifu akaweza kuyaandika. Kwa hiyo aliandika miaka 3500 iliyopita, sawa na mwaka wa 1500 kabla ya Kristo. Kwa hiyo na Torati ndivyo ilivyodumu miaka 1500. Mungu alipoona mwanadamu ameshindwa kuitekeleza Torati, Mungu akamleta Yesu Kristo baada ya miaka 1500. Asante sana, Mungu akubariki. Anasema shalom shalom, kwa nini Yakobo alitumia uongo na babaye ambaye ni Isaka akambariki baraka zote na kweli akaja kubarikiwa kubarikiwa kwazo wakati zilimpasa Esau? Je, kwa nini Isaka kumbariki Esau? Huyu ni anajiita Ani pande za Kanyigo. Asante sana Ani kutokea Kanyigo huko uliko. Ni kwamba ni kweli Mungu alikusudia. Sasa ukisoma sehemu hiyo vizuri, Biblia inaonyesha kabisa Mungu alikusudia kumbariki Yakobo. Ni kweli Mungu alikusudia kumbariki Yakobo, lakini njia aliyoitumia Yakobo kupata kitu Mungu alichokikusudia sio sawa na sio halali. Lakini ndio hivyo, kwa sababu Mungu alikuwa ameshakusudia ule mpango mkakati mkuu ambao alikuwa amekusudia Mungu, hatuoni kabisa kwenye Biblia kwamba Mungu alikusudia nini. Lakini angekuwa mvumilivu akamwamini Mungu, mambo yangekuja yakabadilika tu. Lakini Yakobo ni kama vile hakuamini vizuri kwamba kweli, yani huyu mwenzangu yeye ndo mzaliwa wa kwanza, alafu kulingana na ninavyoona baba anampendelea Esau. Sasa kweli mimi niache baraka ziende, alafu na leo hii amemwambia aende atafute mnyama amchinjie vizuri aje mbariki? Kweli Mungu huyu atakuwa amesahau kwamba Mungu alisema na mama yangu ambaye ni Rebeka kwamba atanibariki mimi? Kwa hiyo huyu akatumia uongo. Kwa hiyo na uongo sasa kwa wakati ule, na kuna watu hadi nyakati hizi wanasema kwamba uongo upo, siju uongo unaruhusiwa, kuna uongo mtakatifu. Hapana, uongo mtakatifu haupo. Dhambi ni dhambi, uongo ni uongo. Lakini katika Agano la Kale Biblia inasema nyakati zile Mungu alijifanya kama vile hazioni. Lakini sasa, yani kwenye Agano Jipya, anawaambia watu wa kila mahali watubu. Kwa usitafute mistari tu ya Agano la Kale inayosema huyo alitumia uongo akabarikiwa, na wewe unatumia uongo ili uweze kuona manufaa. Kuna mambo ambayo yalionekana kwenye Agano la Kale ambalo kwenye Agano Jipya hayaruhusiwi kabisa na hayatakiwi kuwepo. Kwa hiyo kumbuka jambo hilo. Lakini ni kweli Mungu alikusudia huyu aweze kubarikiwa, lakini sasa tatizo likawa limejitokeza namna hiyo. Kwa hiyo udhaifu ukawa umejitokeza hapo kidogo. Kwa hiyo Mungu alikusudia kabisa kumbariki Yakobo, lakini baada ya matatizo kidogo kujitokeza akatumia njia ambazo sio sahihi, njia ambazo sio halali. Unajua Mungu angeweza kubadilisha. Tatizo watu hawamuamini Mungu. Kwa mfano nilikuwa nikitafakari siku moja hizi habari kama ulivyouliza, ghafla tu nikakumbuka zile habari za Mariam pamoja na Yusufu. Mariamu alikuwa na ujauzito,
lakini akuamua kumwambia Yusufu, huenda labda yeye aliona atulie anyamaze. Lakini huyu mwenzake alipoona kwamba mbona Mariamu ana mimba, Yusufu alipoona Mariamu ana mimba, akachukua uamuzi wa kumuacha kabisa. Sasa Mariamu huenda angelaumu kwamba Mungu, ona sasa mambo yangu yameharibika, lakini Mariamu alipoendelea kunyamaza, Mungu akamtuma malaika wake usiku. Akamwambia, wewe Yusufu, jambo lilolifanya sio zuri, sio sahihi, huyu mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu aliingilia kati, na baadaye mahusiano ya Mariam na Yusufu yaliendelea. Vivyo hivyo hata huku kwa Yakobo, Mungu angeweza kufanya jambo, yani Mungu anaweza kuingilia jambo lolote wakati wote mahali popote, lakini sasa huyu akawa sasa ndio hivyo amekosea, akaamua kutumia uongo ili kusudi la Mungu liweze kutimia. Kwa hiyo uongo hautakiwi, ijapokuwa yeye alitumia, na kweli Mungu alikusudia yeye abarikiwe, lakini njia ambayo alitumia kwa kweli haikuwa sahihi. Ndivyo hata kwa wanadamu wengi katika kizazi tulichopo. Sawa, Mungu kabisa amekusudia tuwe matajiri, tufanikiwe, lakini ukishaanza kutafuta utajiri na mafanikio kwa njia ambazo sio za kimungu, kwa kweli kuna ambao tunawaona kweli wana magari, wana majumba, wana nini, lakini hawajapata hivyo kialali, na kweli bado unaona mbona huyo amevipata. Kwa hiyo wala Biblia nasema wala tusiwaonee wivu watu wa namna hiyo, watu wasio haki. Sisi tuendelee kumwamini Mungu, ziko njia za kimungu ambazo amezikusudia ili tufanikiwe. Kwa hiyo Mungu akubariki sana Ani, endelea kumwamini Mungu juu ya mpango na mkakati mzuri ambao Mungu ameukusudia juu ya maisha yako, na utamuona Mungu. Usitumie njia za Yakobo alizozitumia. Asante sana. Sana, kuna swali limetumwa hapa la kiufundi kidogo. Huyu anasema, Bwana Yesu asifiwe, swali langu liko hivi. Ukisoma Biblia vizuri unaelewa kwamba kilichomfanya Musa ashindwe kuingia Kanaani ni kosa la kuupiga mwamba kwa ajili ya kutoa maji kuwapa wana wa Israel. Na ukiangalia ule mwamba kwenye Agano Jipya ni Yesu mwenyewe. Lakini pia Yesu alisema kwenye kitabu cha Luka 12:10, anasema na kila mtu atakaye nena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu atasamehewa. Je, kosa la Musa lilikuwa kubwa kiasi gani mpaka Mungu akashindwa kumruhusu kufika Kanaani? Huyo ni Nelson Sweetbat ameuliza swali zuri namna hiyo. Asante sana. Jambo la kwanza, ni kweli sote tunaona kwamba lilikuwa ni kosa kubwa kiasi kwamba Mungu mwenyewe hakuweza kumruhusu
Musa kuingia kwenye nchi ya Kanani. Lakini huo ni upande mmoja wa shilingi. Upande wa pili tunakumbuka Musa ni kweli alifika nchi ya Kanani. Na si tu kwamba alifika na wana wa Israeli kama alivyokuwa akitaka yeye, lakini aliingia nchi ya Kanani akiwa na Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo kwenye ule mlima tunauita the Mount of Transfiguration. Kwenye ule mlima ambapo Yesu alibadilika sura yake, sura yake ikang'aa, mlima yani wa Yesu kugeuka sura. Niite hivyo, mlima wa Yesu kugeuka sura, the Mount of Transfiguration. Kwamba maana yake ni kwamba pale Yesu alivyokuwa pale, unaona alitokewa na watu wawili, Musa pamoja na Elia. Na Musa akiwa anawakilisha Torati, Elia akiwa anawakilisha manabii. Kwa hiyo Torati na manabii zote zinamtazama Yesu Kristo. Na ndio maana habari hizi kwenye agano la kale lazima zote zimpoint Yesu. Wote walikuwa wamemwangalia Yesu na wanazungumza naye. Kwa hiyo hilo jambo hilo. Alafu tena Biblia inaeleza vizuri Yesu alikuwa akizungumza nao kwamba Yesu ni mkuu kuliko Torati na manabii. Okay, tukija sasa upande wa pili, unaulizia kosa la Musa lilikuwa kubwa kiasi gani? Ijapokuwa Musa kuweza kuingia kimwili, ijapokuwa wakati ule aliingia kiroho kwa namna fulani, lakini sicho alichokuwa anaomba. Yeye alikuwa anaomba kuingia kabisa kimwili hivi. Lile kosa lilikuwa kubwa kwa sababu yani unajua Mungu anamheshimu mtu yule ambaye anaamini neno lake. Yani ukiamini neno la Mungu, mtu mmoja anasema, Smith Wigglesworth anasema kwamba mtu mmoja akiliamini neno la Mungu, Mungu anaweza akaruka watu 1,000 akamfuata yule mmoja ambaye ameamua kuliamini neno la Mungu. Kuliamini neno la Mungu ndo kila kitu. Yani ukishaamini neno la Mungu, hakuna kitu kitakachoshindikana kwako. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Kwa hiyo sasa Musa ni kama vile alishindwa kuamini neno la Mungu. Musa alishindwa kuamini neno la Mungu ipasavyo. Alafu tukumbuke hii ni ile picha ya mazoea. Unajua hata Samsoni alianza kukengeuka, alianza kuacha kufata maagizo ya Mungu taratibu taratibu. Biblia inatuambia Mungu anamwambia hivi anafanya hivi, ambaye hivi anafanya hivi. Ile mara ya mwisho Biblia inatuambia Samsoni akasema nitainuka niwapige Wafilisti kama kawaida yangu. Yaani ilikuwa imeshakuwa desturi yake. Anapingana na neno la Mungu, alafu anaona Mungu anamfanikisha. Anaenda anazini, anakuja huku roho Bwana anamshukia, anapiga majeshi. Sasa siku hiyo akawa amezoea, akawa na roho ya mazoea. Kwa hiyo siku hiyo anainuka, kumbe nywele zake ndo zimenyolewa, roho amemwacha, basi akashughulikiwa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Musa. Musa alikuwa ameenda na mazoea. Hapa haikuwa mara ya kwanza Mungu kumwambia Musa atoe maji kutoka kwenye mwamba. Muujiza huu kama ulifuatilia vizuri vipindi vyangu vya uchambuzi, nilieleza jambo hili kwa undani kwamba mara ya kwanza kweli kwenye Kutoka sura ya 10 na ngapi pale, kwenye sura ya 17, Kutoka 17 tunakutana na wana wa Israeli, ndo mwanzoni kabisa wanaanza ile safari. Sasa wakiwa wanaanza ile safari wakawa na kiu, Mungu akamwambia Musa nenda kaupige mwamba. Mungu ndiye aliyemwambia Musa kaupige mwamba. Kweli akaupiga na maji akatoka. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni agizo la Bwana. Hiyo ni kwenye Kutoka huko sura ya 17 pale. Lakini ukija huku mbeleni huku mwishoni mwishoni na karibia kumaliza safari, kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 20, jambo hili kwa mara ya pili wana wa Israeli walisikia kiu tena. Kwa sababu baada ya ile kiu, sio kwamba maji yale yalienda yanawafuata, ule kwa sababu walipita kwenye ile eneo ambapo mwamba uliwapatia maji, walisonga mbele na safari. Sasa wamefika huko mbele, wakasikia kiu tena kwa mara ya pili, wakaendelea kulalamika na kunungunika kama kawaida yao. Sasa baada ya kulalamika zamui mara ya pili, Mungu akamwambia Musa, nataka nibadilishe formula. Mara ya kwanza nilikuambia upige mwamba na kweli ukatoa maji. Sasa hivi mara ya pili usiupige mwamba, zungumza na mwamba utoe maji. Musa akawa kama vile tayari ameshapata. Sasa niite kwa picha hiyo ya Mungu. Mungu aliona kama kiburi fulani. Musa akaona mimi sasa hivi sipati tena maagizo kutoka kwa Mungu. Tayari nina uzoefu wa miaka 40 iliyopita. Kwa hiyo Musa akachukua namna alivyokuwa akimtumikia Mungu, namna alivyokuwa akitembea na Mungu miaka 40 iliyopita, uzoefu huo ndo akauleta sasa hivi. Mungu anampatia maagizo mengine.
Musa akasema amna, we Mungu uweze kanifundisha, mimi nilishawahi kuupiga mwamba maji akatoka, kwa hiyo formula naijua, usinielekeze. Kwa hiyo Musa akafanya jambo hilo kwa vitendo. Hayo niliyoyaongea Musa akayafanya kwa vitendo, akaenda kaupiga mwamba. Manake hakutaka tena kusikia kutoka kwa Mungu. Alikuwa anaona kwamba yeye formula anaijua, anajua muongozo, anajua desturi, anajua namna ya kutoa maji kutoka kwenye mwamba. Na Mungu alimfuata tu akamwambia Musa, hukunistahi mbele ya watu. Musa, hukunistahi. Yani chukulia mfano, kuna baba yako yuko hapo anakupatia maelekezo namna ya kufanya jambo, alafu kuna watu wengine wapo wanasikiliza, wanaona kabisa maagizo anayokupatia wewe unatumia njia nyingine. Sasa unajua lile jambo Mungu akasema hukunistahi mbele za watu. Akasema okay, nitatoa maji kwa sababu ninawapenda watu, watu kweli wana kiu. Mungu akatoa maji, watu wakanywa. Lakini akamwambia Musa, wewe tuna issue, itabidi tuzungumze vizuri. Kwa hiyo kwenye kuzungumza vizuri ndo hivyo tena, Mungu akamwambia no, ile nchi ya ahadi hautaingia. Na hiyo ni picha ya Torati, kwamba Torati inaweza ikakupatia ahadi lakini haiwezi kukufikisha kule kwenye ahadi. Ila Yoshua ndiye aliyowafikisha wana wa Israeli kwenye ahadi, na jina la Yoshua manake ni mwokozi. Yesu ndiye anayetufikisha katika zile ahadi ambazo Torati ya Musa imeshindwa kutufikisha. Torati ya Musa imekwama kwenye mambo mengi, ndio maana Musa alikwama ili athibitishe kwamba Torati itakwambia tu Kanani ni pazuri, Kanani kuna maziwa na asali, lakini haiwezi kukuingiza kwa sababu yenyewe haijaingia kule kwenye nchi yenyewe ya maziwa na asali. Lakini Yoshua, ambao sasa ndio mfano wa Yesu Kristo, jina lake tafsiri yake ni mwokozi Yoshua. Na Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa hapa duniani alikuwa anaitwa Yeshua. Yeshua, huyu ni Yoshua ambao tunapata jina la Yesu mwokozi. Kwa hiyo Yoshua ndio hivyo, mwokozi, mwemezi. Kwa hiyo ndio tafsiri ya hilo jina. Kwa hiyo sasa Yesu anatuingiza katika ahadi ambazo zimeshindikana kwa Torati ya Musa. Kwa hiyo Musa akutii maagizo ya Mungu. Musa aliweka mazoea na desturi mbele. Kilichompata Samsoni kikampata Musa, mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana, Nelson Sweetbat. Huyo anasema shalom, naomba kujua maana na umuhimu wa sanduku la agano. Pisi kutoka Ndolage, sante sana Pisi kutoka Ndolage. Sanduku la agano, kwanza maana yake, labda nilete moja kwa moja kwenye agano jipya. Kuanzia kwanza kwenye agano la kale na kwenye agano jipya, tafsiri maana yake ndo hiyo hiyo, kwamba linawakilisha uwepo wa Mungu. Sanduku la Bwana likiwepo sehemu fulani, maana yake uwepo wa Mungu uko sehemu fulani. Lakini sanduku likiondoka kwenye agano la kale, kuna wakati walishawahi kupotelewa na sanduku, sanduku likaibiwa. Kwa hiyo lilipoibiwa wakazaa mtoto akamuita Ikabodi, maana yake utukufu wa Bwana umeondoka. Kwa sanduku la Bwana linawakilisha utukufu na uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Sasa kwenye agano jipya, sanduku la agano ni Yesu Kristo mwenyewe. Hatuhitaji kubeba sanduku la agano ili uwepo wa Mungu uende pamoja na sisi. Ni kwamba unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na mwokozi wa maisha yako, basi hapo ni kwa namna hiyo unakuwa unatembea na sanduku la agano katika maisha yako. Na ndicho kitu ambacho Mungu anakitaka. Na sanduku la agano, habari zake zipo kule kwenye kitabu cha Kutoka, sura zile za mwisho, wakati wanapewa maagizo namna kulijenga na kulitengeneza. Na ili sanduku la agano lilikuwa linakaa kwenye ile hekalu alilojenga, kulikuwa na sehemu moja inaitwa patakatifu, alafu kule ndani panaitwa patakatifu papatakatifu. Kwa hiyo kule patakatifu papatakatifu ndipo sanduku hili lilipokuwa linakaa, na walikuwa wameweka pazia uwezi kwenda kirahisi. Kuhani mkuu alikuwa anaingia kuliona mara moja tu kwa mwaka. Lakini Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, Mungu akachana lile pazia la hekalu, manake kuonyesha kwamba jamani, huku pako wazi. Yani sasa hivi hekalu, sanduku la agano liko kupitia Yesu Kristo. Uwepo wa Mungu sasa hivi ni kupitia Yesu Kristo. Alipo
Tena Biblia inazungumza vizuri kule kwenye Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17 na 18 pale. Anasema basi Bwana ndiye Roho. Akaanza na Bwana, afu akasema Bwana ndiye Roho, alafu akaendelea akasema na alipo Roho hapo ndipo penye uhuru. Kwa hiyo alipo Roho Mtakatifu hapo ndipo penye uwepo wa Bwana. Unaposikia kuna nguvu za Mungu, kuna nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo Yesu Kristo alipo. Kwa hiyo sanduku la agano linawakilisha uwepo wa Mungu mahali fulani, au utukufu wa Mungu mahali fulani. Na utukufu huo wa Mungu tunaotembea nao siku hizi kwenye maisha yetu, hatuna haja ya kubebana na sanduku la agano kama wana wa Israeli walivyokuwa wanalibeba kwenye agano la kale. Lakini sasa hivi ni Yesu tunamweka ndani ya mioyo yetu, na ukiwa na yeye kuna ushindi. Tena Biblia inasema kwamba kuna furaha tele, kuna mema ya milele katika uso wa Bwana, katika uwepo wake, kitu ambacho Musa alikiriria uwepo wa Bwana siku zote. Kwa hiyo sanduku la agano lilikuwa linawakilisha uwepo wa Bwana pamoja na utukufu wake. Asante sana PC kutoka kule Ndolage. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Anazidi kufurahia maswali hapa. Huyu anauliza, anasema Shalom, mimi naomba kuuliza kidogo. Je, kwa nini Mungu alimwambia Musa kuwa hatafika Kanani, na huku tunaona yeye ndiye aliyetakiwa kufika, maana aliwaongoza vizuri? By Dionisia kutoka Kibeta Avesti. Asante sana Dionisia. Kwa kweli Musa watu wanampenda, na nimeshasikia hata wahubiri fulani wakisema kwamba kama hao wahubiri wao ndio wangekuwa Mungu, basi wangemwachia Musa nafasi ya kuingia katika taifa lile la Kanani ambalo alikuwa na hamu kweli kufika. Kwa sababu kweli ukiangalia Musa alivumilia mengi. Musa hao watu walikuwa wanamsonga-songa sana. Musa hao watu walikuwa wakimsumbua, wanamnungunikia Mungu, wanamnungunikia Musa, lakini Musa bado alikuwa anawaombea. Musa anajitahidi kweli kwa kadiri alivyoweza. Sasa watu wanaona kama vile Mungu hakuwa na roho nzuri fulani hivi baada ya kumwambia Musa kwamba hataweza kuingia katika nchi ya ahadi. Na jambo hili nimelizungumza jana na leo nimeshalizungumza, na inaonekana watu wengi wanampenda Musa kwa kweli kweli. Kama kaburi lake lingekuwepo, watu wengi kweli wangekuwa wameshafika. Sasa labda niongezee jambo jingine la mwisho. Unajua neno la Mungu linasimama vile vile, alihitaji kutikisika, alihitaji kuyumbishwa. Kuna watu wao wanajiona kwa sababu wameshafanya mambo mengi sana ya kimungu, kwa hiyo kuna favor nyingine fulani fulani Mungu anaweza akaziacha kwa ajili yao. No, Mungu wetu ni Mungu ambaye, unajua kama Mungu angekuwa hasimami neno lake, tungemwaminije? Lakini tunajua Mungu anasimamia kila alichokisema. Mungu anatamani tumwamini kwenye eneo hilo. Sasa najua hata hapa kuna watu wanamuonea huruma Musa. Sasa mfano huo naweza nikatoa hapa mfano mmoja, labda unaweza ukakusaidia kuelewa. Kwa mfano hata ikitokea labda mwanaume fulani anaishi na mke wake. Mke wake kila siku anamsumbua. Mke wake anamhangaisha hangaisha. Mke wake anampigiza makelele mbaba wa watu. Hivyo hivyo siku ya kwanza, siku ya pili, mwanamke maneno mengi, mwanamke hajatulia, mwanamke ugomvi analeta ugomvi, lakini mwanaume ametulia. Mwanaume ametulia kaenda hadi siku ya 20, hadi siku ya ngapi? Sasa kufikia siku ya 40
mwanaume yule akaona huyu mwanamke naye bwana amenichosha, ngoja ni muweke kofi moja. Akamzaba kofi, ijapokuwa huyu anajua kabisa mimi okay nimeokoka, nampenda bwana Yesu, sitakiwi kumpiga mwanamke, huyu ni mke wangu, nitamuonya, nitamkanya, nitamuelekeza, nitamuombea, nitaendelea kumpenda katikati ya yote. Lakini nikwambie kwamba huyu mwanaume ikifika siku ya 40 akamnasa mwanamke wake kofi, akampiga labda ngumi chache mbili tatu, akamweka hata na teke moja. Unajua kiukweli ni kwamba hatakiwi kufanya hivyo, lakini nikwambie kuna watu watakuja kusema bwana huyu mwanaume amevumilia sana, unajua mke wake alikuwa na muache angalau hata akimnasa kofi tu, angalau jamani huyu mwanamke naye amezidi. Kwa hiyo kuna watu watamuelewa huyu mwanaume, na mimi nawaelewa wale watakao muelewa huyu mwanaume, nawaelewa. Kwa hiyo watu watakuja kusema acha hata ampige mwanamke, jamani alikuwa atulii. Kila siku mwanamke atulia na mkorofisha mume wake, afadhali leo amemwekapo ngumi mbili tatu, angalau atanyamaza. Kwa hiyo kwa baadhi ya watu fulani wanaweza kusema mwanaume jamani amevumilia siku zote, ila siku ya 40 ndo akaamua kumnasa kibao, wacha amnase kibao. Ndiyo sasa picha hiyo tunayoileta kwa Musa. Musa mara nyingi alijitahidi kwa kweli, alivumilia miaka yote, mwaka wa 40 kutoa kitabu cha Hesabu sura ya 20, mwaka wa 40, Musa akiwa mwaka wa 40 ndipo akamwasi Mungu, akafanya jambo ambalo Mungu akulifurahia. Sasa ni rahisi kwa wale wengine kuelewa kwamba unajua Musa aliwavumilia watu, walikuwa wanamnungunikia, walikuwa wanamlalamikia, Musa kwa kweli amejitahidi, na waelewa watu wote wanaosema hivyo. Lakini hata huyu mwanaume aliyemnasa kofi, hata kama ni kofi moja mke wake, siku baada ya uvumilivu wa miezi miwili mitatu akamnasa kofi, bado sio sahihi. Ijapokuwa kuna watu watamuelewa, kuna watu wasema kweli tuliona bwana mwanamke anakuja anamtukana mume wake, amheshimu, anamjibu ovyo ovyo, wacha mnase kofi. Kwa hiyo kuna watu wataelewa, lakini bado sio sahihi. Hata akifanya nini, kumpiga sio sahihi. Kwa hiyo vivyo hivyo kwa Musa, haikuwa sahihi kwa jambo alilofanya. Haijalishi amevumilia muda gani. Yaani ni sawa sawa hata unavumilia dhambi, labda unasema mimi asitaiba. Unaona kabisa ile iko pale, unasema sitaiba. Ukavumilia miaka mitano usiibe. Siku ya mwisho ukishaiba, hawatahesabu kwamba eti wewe ulikuwa na miaka mitano hujaiba. No, kuiba umeiba. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwa Musa. Mungu yuko very strict kwenye neno lake. Neno lake likisema tunaelekea upande wa kulia, ni upande wa kulia. Mungu tena akamuonya Yoshua, akamwambia, sikiliza, Torati ya Musa utakapoisoma, usiende upande wa kulia wala wa kushoto, nenda straight, nenda moja kwa moja kama neno langu linavyosema. Na ukifata hivyo, basi utafanikiwa katika kila jambo. Kwa hiyo wote wanaomuonea huruma Musa kwamba akufika kwenye nchi ya ahadi na waelewa, ndo hivyo changamoto hizo. Lakini kwa kweli Musa alitakiwa, kulingana viwango vyake, angetakiwa kufanya zaidi hapo. Kwa hiyo Mungu akufurahia jambo hilo kabisa. Kwa hiyo ubarikiwe kabisa wewe uliyeuliza swali hili. Asante sana. Unaitwa Dionisia kutoka Kibeta Harvest. Kwa kweli naendelea kufurahi maswali hapa studio, maswali yanaendelea kumiminika na muda wangu ndio hivyo na yoyomo umekaribia kufika mwisho. Kiukweli nikiangalia SMS zangu hapa, nimebakiza SMS kama 20 hivi ambazo bado sijazisoma. SMS zimebaki kama 20 ambazo sijazisoma. Kwa hiyo kwa wale ambao sitaweza kuzisoma leo, kesho nitaanza nazo. Kesho nitaanza na majibu ya maswali yote yaliyotumwa leo ambayo hayakupata majibu. Lakini ninapomalizia muda wangu hapa, huyu anasema Bwana Yesu Kristo asifiwe. Swali langu, mbona watu wanafanya sherehe za harusi? Adam na Eva walifanya sherehe ya harusi? Na kama walifanya sherehe, ni akina nani walisherekea sherehe yao? Mungu
Mungu akubariki. Naitwa Mr. Kilong Back kutoka Kivulini. Kilong Back kutoka Kivulini. Asante sana kwa swali zuri. Ndio maana wakati tunachambua agano la kale hapa, vitu vingi nilikuwa najaribu kukuonyesha kwamba kitu hiki kama kwenye agano jipya kimebadilika, na kwambia jambo hili limebadilika, atuendelee kulifanya tena, au jambo hili linaendelea vivyo hivyo, au linapata maana nyingine kwenye agano jipya. Kwa hiyo sasa nikirudi hapa kwenye swali lako kwamba kama walifanya harusi, hapana, Mungu mwenyewe, sasa Mungu mwenyewe ndiye aliyokutanisha alafu akukua na mwanadamu mwingine duniani. Kwa hiyo hata Adam alipokuwa akimwambia Eva kwamba nakupenda peke yako dunia nzima, alikuwa anaongea ukweli wa 100% kabisa. Sasa tukirudi kwenye swali kwamba ni kweli inaonekana wakufanya harusi hawakuepo, kamati ya maandalizi, kamati ya nini, lakini kwenye agano jipya harusi tunaziona au hatuzioni? Yohana ile sura ya pili, wengi tunafahamu hicho kisa. Yesu alialikwa kwenye harusi ya Kana iliyokuwa kule Galilaya. Kwa hiyo Yesu alialikwa kwenye harusi na Yesu akaenda kabisa kwenye harusi. Kwa hiyo hilo jambo lipo kabisa, harusi ipo kwenye agano jipya, ipo na Yesu alienda. Ilikuwa ni harusi ya kimwili, sio harusi ya rohoni. Harusi ya rohoni na yenyewe hiyo itakuwepo kwa mbinguni kwa wale watakao kuwa wamemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana mwokozi wa maisha yao. Lakini sasa hivi harusi zipo, zinaendelea na zinafungwa kabisa katika utaratibu mzuri. Ukimpata mwenza wa maisha yako, nenda kawaone viongozi wako wa kiroho, watafute wachungaji wako, waeleze jambo hilo, wakushauri, wakuelekeze zaidi, mfunge ndoa yenu vizuri na harusi yenu ifanyike. Kwa hiyo harusi ni jambo zuri tu ambalo lilifanyika, na hata Yesu alihudhuria harusi. Kwa hiyo wachungaji watakuelekeza namna zaidi ya kufanya. Sio labda uogope kufanya kwa sababu ya gharama au nini, hapana. Ndoa ikishafungwa, unaweza ukawa na tafrija fupi tu ya kumshukuru Mungu kwa namna alivyokusaidia. Mbona watu wanamshukuru Mungu tu kwa birthday zao? Wanafanya kasherehe kadogo tu, watu wachache wanamshukuru Mungu, nimezaliwa basi. Kwa hiyo na ndoa inapozaliwa, familia inapoanza, mnafanya hata kasherehe kadogo kwa maelekezo ya viongozi wako wa kiroho na wachungaji wako. Inafanyika jambo zuri linalompatia Mungu utukufu kabisa. Mungu anapokea utukufu kuanzia kwenye ndoa yenu hiyo, basi maisha yanasonga mbele. Kwa hiyo harusi zipo na zinaruhusiwa, zinaendelea. Ubarikiwe sana uliouliza swali hilo. Basi mkononi mwangu siku ya leo swali la mwisho kabisa, kwa sababu muda wangu unaisha. Swali la mwisho huyu anasema, Bwana Yesu asifiwe. Swali langu, je, sadaka kama zaka, sadaka ya shukrani au sadaka ya kawaida utolewa makanisani tu? Naitwa Ananias Fidel, napatikana Kivulini, Bukoba mjini. Sante sana kwa swali zuri. Kama kwanza ulivyoanza umetenganisha hapo, kuna zaka, kuna shukrani pamoja na sadaka nyingine za kawaida. Hata ukiangalia kwenye agano jipya, mara nyingi zilikuwa zikifanyika hivyo, isipokuwa kwenye zaka. Hakuna sehemu yoyote tunapoona zaka ilipelekwa mahali kwingine tofauti na pale ambapo Bwana ameshaagiza katika kusanyiko la watu wa Mungu. Kwa hiyo katika kusanyiko la watu wa Mungu, mwe mnaita kanisa, iwe sijui ni kigango, iwe sijui ni jina gani mtakalo litumia, sadaka ya zaka unaipeleka pale. Sadaka hizi nyingine sehemu unaweza ukapeleka kanisani, sehemu kulingana na Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Kwa hiyo akikuongoza kupeleka maeneo mengine tofauti na kanisani, it's okay, ni sawa kabisa. Lakini zaka hakikisha unapeleka kanisani. Na hasa hapa nizungumzie
kwenye zaka kwa sababu umegusia jambo hili. Ushauri mzuri ni huu: zaka peleka kwa mchungaji wako, mchungaji wako. Sipeleke mahali pengine, nenda kwa mchungaji wako. Kuna watu ambao wanatamani kupeleka maeneo mengine, hata kuna watu walishakuja kanisani huko wanaulizia kwamba nimekuja kutoa zaka hapa, na wauliza kwanza huko kwenu wachungaji wenu vipi, kwa nini msipeleke huko? Kwa hiyo zaka unapeleka kwa mchungaji wako anayekulisha kiroho, anayekufundisha neno la Mungu, anayekuombea, ambaye Mungu amempatia majukumu juu ya roho yako, naye atatoa hesabu. Kwa hiyo zaka unaipeleka pale unapojifunzia neno la Mungu, ambapo wanakuchunga, wanakuelekeza, wanakushauri, wanakukanya na kukuonya. Hapo hapo ndipo unapopeleka zaka yako. Sadaka nyingine roho atakavyokushuhudia, tunaongozwa na roho wa Mungu. Kwa hiyo basi kwa siku ya leo nitamalizia hapo na swali hilo la Ananias Fidel kutoka Kivulini, Bukoba mjini. Na kwa siku ya leo basi ndaishia hapo. Maswali yamezidi kuongezeka. Siku ya kesho nafikiri nitajibu maswali haya moja kwa moja, nitakuwa nimesha andaa kabisa majibu yake. Basi sina la ziada. Ulikuwa pamoja nami Pastor Joseph Mtasa kutoka Rema Outreach Ministries, na Mungu wangu awabariki sana wasikilizaji wangu wote wanaofuatilia kipindi hiki. Nilikuwa sifahamu kama watu wengi wanafuatilia kipindi cha uchambuzi na wana maswali namna hii. Mungu bariki sana, katika wiki nzima nitakuwa nikijibu maswali yenu. Amina, kwa heri. Toka Dirima Dai Hungo, haya ni mawimbi ya 98.5 Rumuri Radio, nuru ing'aayo gizani.